Katika tukio la kushangaza kongoni wa mwituni amewashangaza wengi kwa kuweza kutangamana na wanadamu na hata kula chakula cha binadamu kama ugali. Kongoni huyo alimpoteza mamake aliyeuawa na simba akiwa na wiki chache tu, aliweza kuokolewa na kutunzwa katika hifadhi ya Borana. Kongoni huyo kwa jina Elvis sasa na umri wa miaka 2.